Okay, nyuma yangu ni vijana wa El Control, vijana ambao sasa hivi wanajitayarisha kwa minajili ya ngarambe ya leo. Kama nilivyotangulia kusema, wanakwenda kwa face vijana wa Good Hope Soccer Academy kwenye finali ya Shekh Twaha Super Cup ambao leo inatia kikomo, na tunakwenda kupata maongezi kidogo na captain wao aweze kutuelezea yeye mtazamo wake ni upi na jinsi ambavyo wamejitayarisha katika ngarambe ya leo. Tutakwenda kukua na yeye kikao tuweze kulonga na yeye masuala machache kuhusiana na game ya leo. Ndugu yangu, habari ya leo? Salama, salama. Kwa faida ya mpenzi mtazamaji wa Good Hope Online TV, unawaambia nini haswa, ama wewe wanakufahamu kama nani kuanzia sasa? Kwa majina mimi ni Ibrahim Barak, mimi ndo captain wa team El Control. Na sisi tumejiandaa vilivyo katika kipato cha hichi cha Shekh Twaha Cup final. Tumekuwa tukijiandaa lakini imekuwa ikirushwa, lakini hivyo hivyo tunashukuru siku imewadia. Safi sana. Tukitazama ama katika taswira ambayo tuko nao kwamba vijana wa El Control ama club ya El Control ni club kubwa sana, club ambayo iko na wazoefu, club ambayo iko na wachezaji ambao tume kia kwamba wanachezea wanachezea Premier League ya Kenya, wanachezea NSL, wanachezea Division 1 and Division 2. Na tukiangalia upande wa pili ni vijana wa Good Hope Soccer Academy ambao ni academy. Vijana wale wamekuwa kwa pamoja, ni vijana ambao wana uzoefu wa umoja katika uwanja. Je, nguvu yenu na nguvu yao itatosha kubaini nani mkubwa kati ya siku hii ya leo ya mwisho? Mpira jua hakuna mdogo wala mkubwa. Mpira ni mazoezi na how you keep your fitness. Sasa fitness level, kama nyota ni wazuri, fitness level ndo inaamua. Dakika za mwisho 90 minutes ndo inaamua how fit you are. Safi. Tukimalizia, unawaambia nini mafans wenu wa El Control? Sisi tunawaletea kikombe nyumbani na sisi ni tunaomba Mungu tushinde hii game. Safi sana ndugu yangu kwa hayo machache ambayo umekwenda kutuambia. Huyo ni captain wa El Control, captain kati ya makapteni ambao wanapatikana katika timu hii ya El Control. Kumbuka ni timu kubwa, timu ambayo ulivyosikia kwamba ni watu ambao wako na experience na wanakwenda kuonyesha ukubwa wao ndani ya pamashapu wakienda kuchuana na vijana wetu wa Good Hope Soccer Academy. Kumbuka tuko hapa kwa minajili ya kukupatia uhondo kamili, kukupatia mambo atakavyokwenda, kukupatia ile dozi ya spoti ndani ya Kisauni. Na tunashukuru sana kwa Shekh Twaha kutuletea tournament hii ambapo imeweza kuwaunganisha, imeweza kuwaleta wachezaji pamoja ili waweze kuonyesha uwezo ambao unataka. Buka mbele kamera, sio mwingine, ni mie wenu DIZL, Diesel the presenter, the fastest growing number one presenter county 001. Zidi kuwa nasi ili tuweze kupatia updates kamili. Asanteni sana.